ilifungiwa ama iliondolewa hapa kwa sababu mbalimbali ambazo TikTok wao wameamua kuitoa kwenye platform yao. So jinsi ya kuweza kukata rufaa kurejeshewa akaunti yako, kama wewe nawe umekutana hii msala, basi ni rahisi, endelea kufuatilia video yangu jinsi ya kuweza claim kwa ajili ya hiyo channel ama account iweze kurudi upya. Kwa hiyo ni rahisi, cha kutakiwa kufanya utaingia pale kwenye TikTok account. So mimi nikilogin kwenye TikTok account moja kwa moja nikiingia hapa skip, turuke tuone natuambiaje. Okay, nikilogin hapo kwenye TikTok, moja katika taarifa inakwambia couldn't load in the video, try again later. Okay, tuna refresh. Hapa inatuonyesha ni kwamba tumevunja kanuni, sheria na taratibu za TikTok. So hizo kufanya hapa ni ku screenshot, tutapiga screenshot. Hapo utapiga screenshot kwenye hiyo account yako, alafu utagusa sehemu imeandikwa view account status. Ni kama ulikuwa na copyright, kama ulikuwa na watu wamekulipoti account yako, utakuta taarifa mbalimbali hapo. Baada ya hapo utagusa sehemu imeandikwa review our guidelines hapo. Baada ya kugusa hapo atakuletea maandishi marefu. So cha kutakiwa kufanya ni kushuka chini mwisho kwenye hii introduction yao. Hapa wamekwambia please let us know. Utagusa hapo please let us know hapa chini. Baada ya hapo watakwambia labda report, kuna report a comment, report direct message, report a hashtag, alafu na report video, report sounds, report suggestions, report a TikTok now, love share feedback. Utagusa sehemu ya share feedback. Okay, no feedback kwa mailog kwa account hii. So nyingine tutashare other issue, report other issue. No, still bado hii hawaruhusu. Someone, let's say report a video. Okay, also you can form online form, click hapo kwenye video, kisha gusa video au online form, utagusa hiyo form ya online. So cha kufanya hapa utakwenda kuripoti kwa njia hii. Cha kwanza utakwenda kutype mail yako sahihi ambayo unaitumia, giriwaztv@gmail.com. Username hapo utakwenda kuandika channel yangu ilikuwa inaitwa GiriWazTV. Sawa. Kisha andika, utasema topic inahusu nini. Ukija kuangalia hapa ni ban and suspension, utaigusa ban and suspension. Tell us more, ban age restricted and banned account not age restricted, kwamba imekuwa banned. Utagusa other reason, ni sababu nyingine. Hapa chini utakuja kuwaambia sasa TikTok kwa nini account yako imefungwa. Utawaambia hello, please recover my account was removed error. Utaeleza kwa vyovyote, lakini kikubwa kinachotaka kufanya ni kuwa humble zaidi, kukiri kwanza ukiri ulioyafanya. This cannot happen again, so sorry. Utakili. Baada ya kisha kukili, hapa utakuja kuupload photo. Uta-upload photo ambao utakuwa ume screenshot kule. Baada ya ku screenshot tumepata zile photo. So utakuja nita select hizi photo. Uta click select 1, 2, ni wewe tu. Baada ya kisha kuzi-upload zile photo utakuja kutiki I ensure the based, alafu nyingine nitatiki hapo, kisha utasubmit. Okay?
Ukisubmit watakuambia requested submitted, thank you for contacting TikTok. Kwa baada ya hapo, kwa muda mfupi baadaye ama muda mfupi mbele watakuja kukujibu. Unaweza ikawa siku, wiki, wewe tegemea na kwamba maneno yako yamewashawishi vipi. Kwa hiyo kibora tunachokifanya ni kutumia lugha nzuri kwenye kuwaomba wakurejeshia akaunti yako na kukiri kwamba labda akaunti hiyo ilifungwa kimakosa kwa sababu ya mambo 1 2 tu. Kwa hivyo ukisha watumia hiyo barua watakurejeshia akaunti yako upya na utakuwa na access. Kwa hiyo naitwa Sabwa Sanjiriwa, endelea kusubscribe Facebook, Twitter na Instagram kama Jiriwas TV.